Mojasema, naye akamjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na kazi za kila namna. Mpendwa katika Bwana, kuna watu wanafanya makosa makubwa. Wanadhani kwamba Adamu alipoumbwa alikuja kukaa starehe. Ngoja nikwambie, kufanya kazi haikuwa mojawapo ya laana. No. Mungu alipomuumba Adamu akampa bustani ya Edeni aitunze. Akamwambia Adamu, utakaa tu, atakuwa anaitunza mtu fulani bustani yako. Unatakiwa ukate majani, unatakiwa ukate mimea, unatakiwa uoteshe mbegu, unatakiwa. Alimpa nafasi hiyo. Kwa kazi sio laana. Kazi ndio njia pekee ambayo Mungu amempa mwanadamu aweze kupata kipato chake na maisha yake chini ya jua. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo akasema, asiyefanya kazi na asile. Ni bora ukajituma kwenye kazi kuliko kuombaomba. Kuombaomba ni kitu kibaya duniani, hakuna mfano. Ni roho. Amua kuwa mtu ambaye utatumia ujuzi wako na kumwomba Mungu hekima katika ule ujuzi, ili upate maarifa, ili maarifa yako yaweze kuleta matokeo ambayo ni utukufu kwa Mungu leo. Kuna watu ambao hawana mikono, wengine hawana miguu, lakini wamejenga nyumba. Sio kuomba. Kuna watu hawana mikono, wana miguu peke yake, lakini ni wakulima wazuri. Sembuse Mungu na kila kitu. Mwambie Baba, naomba hekima kutumia ulichonipa chochote kwa ajili ya faida. Kuna kitu kinatakiwa kiwake moyoni mwako ili kuleta tofauti kwenye maisha yako. Vinginevyo utakuwa kila siku unaishi maisha yale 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 yale, na sio mpango wa Mungu ufanye hivyo. Sema na Roho semana roho ya Bwana sema ino kana kwa tusima semana semana roho uachilie hekima ndani yangu ili nikapate kujua yanipasayo kufanya katika majira haya. Baba, nipe ufahamu, nipe macho ya kuona, nipe mwelekeo wa maisha yangu. Nimepotea, sijui. Naomba ufungue akili zangu, ufungue maarifa yangu, ili Bwana nijue niendaje kwa ajili ya kusonga mbele, kwa ajili ya kufanikiwa na kutumia vizuri vipawa ambavyo umenipa katika maisha yangu. Sema Baba, katika jina la Yesu, naomba nisaidie, niongezee ujuzi wa kutumikia wewe, niongezee ujuzi wa kupata kipato katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba unipe uwezo usiokuwa wa kawaida kwa ajili ya fursa zozote kubwa au ndogo zinazotokea kwenye maisha yangu. Niepushe na roho ya kulala usingizi. Niepushe na roho ya kuwa mzembe. Niepushe na roho ya uoga katika jina la Yesu. Sema Baba, naomba. Naomba Mungu wangu. Naomba Mungu wangu. Nipe kila namna ya ujuzi, kila namna ya maarifa, kila namna ya kukujua wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.